Tena katika mchezo ambao umalizika zidi ya Simba na Singida Fountain Gate. Matokeo moja moja, lakini matokeo ya mikwaju ya penalty yameamua nani ameenda. Simba ameweza kwenda katika hatua mbele finali wenyewe tunasema. Mpaka hatua hii inafikia pizo. Kuna kitu gani cha kusema katika mchezo huu wa leo ambao umemalizika, ambao mchezo huu ulikuwa mgumu sana kwenu licha kuonekana kwamba mechi ilikuwa inamalizika mapema hivi? Siku zote ndugu yangu nakwambia ni mtoto halali na pesa. Mtoto yake nepi. Singida mtoto mdogo sana ndugu yangu. Sawa? Wale kwa nasumbua mahakama tu. Kazunguka zunguka mwisho wa siku jioni. Watu hao wapo hao. Unatuambia nini sasa? Ile ilikuwa ishaandikwa kwamba lazima tukacheze na mlandege. Ushaona? Kwao umehangaika hangaika wewe mwisho wa siku. Ndio kama hivyo watu wanasema goli la kubebwa. Goli la kubebwa? Unajua goli la kubebwa? Penalty sita zimeongezwa, refa kaongeza zake nane. Penalty? Ah. Wewe acha ndugu mwandishi wewe vipi? Zimeongezwa nane. Nane ndio zimeongezwa pale, sawa? Hapo kwenye azamu wenu ndio mmeona sita, ila nane kama ulikuwa unaangalia vizuri ni nane. Ushaona? Kitu gani kimebebwa pale? Ngoma akachukua kaongeza na mkono hivi. Ile jioni. Yaani mkubwa mkubwa tu siku zote ninapokuambia ndugu mwandishi. Sisi tunapiga kwenye mshono. Ao, zote yabebwa na bebwa. Mkubwa anabebwa hadi sasa. Anabebwaje mkubwa? Kama vile. Hapana, alina goli zimeongezwa 10 na. 10? Taflani kabisa imeonekana. Zimeongezwa 8 brother. 8. Mtoto hali na nani? Mtoto hali na pesa. Mtoto wake nepi siku zote yani. Kagere amemwoa kuapa mpira, imadi wa mpira. Mbona usiongee? Kamwakafanyaje? Kaapa mpira. Utopola na kazi kweli. Yaani wewe mtoto ule kacheza ni unajua akamtezea minding game, ushaona? Yaani kama kaenda? Kumbe anamwangalia anapiga wapi yani? Yaani alivodoa alivodasi ndio hivi tule piga kazi. Anataka kupiga. Akarudi mwanaume. Utaniambia nini? Mpira kampa. Ile kama kagusa tu. Sio kagusa wewe. Ni atapase tule. Ule ufundi, ndugu yangu, ule ni ufundi, sikia ngwambie. Yule mtoto akamwangalia kagere kwanza, akaona kabisa ile chizi ile litapiga kushoto. Ushaona? Kwa hiyo jamaa akaenda kama amedunk hivi kidogo. Kwa nini mjaona? Amedunk hivi kidogo afu akarudi. Ushaona? Kamtisha ni ile inaitwa mbinu za kiufundi. Yule mtoto anajua yule mtoto. Mtoto kabahatisha tu. Wewe yule mtoto anajua vibaya mno. Alibahatisha tanga. Yatokea ile. Alibahatisha tanga. Ile yeye kutokea kwenye maisha ya mpira. Yatokea sana zile. Nani? Niambie. Za tanga na hata ile ya mwisho ile unaona watu wanasema wametokea ile. Ametokea? Ni mnaangalia mara kampa. Ile kamtisha zile ndio mbinu za kiufundi ndugu yangu. Wanasema mbinu. Marefali wa Zanzibar hawana viwango kama habara. Hawana viwango kivipi wataka kufanyaje? Ndio maana wameshinda. Hawajui mpira hao. Hajui mpira hao. Yeye kaenda kama anamtisha naenda kulia. Ushaona? Kumbe anampimia tu mwamba. Haipo pia kushoto tukarudi yani. Ushaona? Mtoto angende yule. Yule mtoto angende tutambia nini sisi? Please ngoma amechangamka sana kuliko baba Kalisa. Kawaida. Yule Sali sawa. Sali yani bado mgeni, ushaona? Hajajuana na wachezaji wenzake bado. Kwa hiyo ni kawaida sana. Kawaida sana. Ngoma ndio engineer ya timu bale sasa hivi. Tutatuambia nini sasa? Ushaona? Tunapiga kwenye mshono. Wametoka hao. Leo Sailo tumuona amegongesha mwamba. Kwenye faulu amegongesha mwamba dakika 90. Lakini kwenye penalti pia vile vile. Hali ilikuwa vipi kwako wewe? Saido alivyokosa ile penalti ya mwisho. Kukosa penalti mchezaji kawaida. Ila Saido ni mfuko wa fundi. Weka kosa ile penalti imepigwaje? Wewe usiangalia mpira au angalia mpira. Ulikuwa bize una shoot. Tumeona mpira. Sasa, yani kakosa sema ile kitu ile ilikuwa ishaenda. Anasema ndio hivyo. Wale zinaitwa zile. Zinaitwa mistake. Mistake ndogo sana kwenye mpira zile. Ushaona? Kwani penalti za kukosa yeye? Penalti ajianza kukosa yeye, lakini watu wanasema kwa ufundi. Mchezaji mkubwa kibao. Mpaka wewe unakosa penalti hapa na mchezaji wangu. Mechi ya kumaliza ile lakini. Kawaida ile. Kawaida. Mchezaji mkubwa kama yule mwenye status kubwa. Hiyo kawaida. Messi ana status kubwa. Ronaldo ana status kubwa wale. Wewe ndio umemwona nani? Umemwona yule godfather mjubu. Kwenda bwana. Wao hawajui hao. Kocha anakuambia kwamba anataka amtaki Bareke, John Bareke. Unafikiri kwa nini kocha anamkataa John Bareke, anataka striker mwingine tofauti lakini sio Moses Phiri pamoja na John Bareke? Na hizo mbinu tu, hizo mbinu. Anaweza pia kaongea vile ili amwikalie yule mchezaji sawa Bareke, sawa? Arudi kwenye mfumo wake. Asaye kocha anaweza akamkata mchezaji wake. Hizo ni mbinu tu. Shangata ajaongea kocha aje basi tu. Ushaona?
Hizo ni mbinu mimi nawaambia. Serious nakwambia. Inaitwa minding game hizo kitaalamu. Tutatuambia nini hizo? Minding game kocha na mind kabisa ile anashindwa kujikaza. Kumbe Kiingereza hujui ndugu mwandishi. Yaani minding game ni ujanja yani kwamba akamsana anamponda ili unajua mtu kimponda sawa ukimponda ndio unamzidisha nini momentum. Umeelewa? Kawaida sana hiyo. Sijaona ubaya bareke. Kwani bareke na goli ngapi? Mpaka sasa hivi. Kazidi wangapi na anaongoza ligi kule NBC? Na sina uhakika zaidi kazidi wa goli ngapi lakini watani wenu walikuwa tayari washajiandaa wanawasubiri kule bandarini. Hao wamezingua hao. Wale hao hawajui. Hawajui wamsubiri nani? Wamsubiri Singida huyo hapo. Wamsubiri Singida. Hao angazi yao kama subiri. Wanasubiri bandarini huku ukiwa na kombe lako umelibeba. Au mna ndege atakupokonya. Unakumbuka walichukua kitamba nalo kule kote Mbagala posta sikiliza sasa tukija sasa hapo. Watakoma. Mage mlandege mtoto mdogo sana kwa. Utakuja kwa boti au mtafanta chopa? Hamna ingi. Hapo ungekuwa na daladala ingekuwa usafi. Yaani ingekuwa daladala pale. Safi sana. Tunakuja na boti. Ushaona? Shangwe full shangwe. Kwa shangwe zinaanza. Naitamani bandarini. Mapema tu. Mapema mno. Mapema mno. Utatuambia nini hizo watu wa mjini bwana? Kwa mlandege kama mnapita. Lakini mlandege sio kawaida wale. A kawaida ni timu kubwa lakini bado sijaona ukubwa wake. Kwao mnaweza mkaamudu. Singida hakuamini wamepokonywa kombe. Ah kawaida. Sasa swali la timu mwenyeji ukiangalia afu timu fulani kikongwe hivi kina ungende mwingi. Soki zuri nacho kile. Sema ndio hiyo. Sinajua mkubwa mkubwa. Mtoto yake neti brother. Mtoto halali na pesa. Sawa? Sisi tunapiga kwenye mshono tu. Tunawakera aongogwe. Hao hawajui. Baadhi ya mashabiki wanakwambia wanapata matokeo lakini performance ya uwanjani haiwaridhishi. Sasa performance gani wanataka? Kama hivyo uchezaji, yale magoli, Singida sio timu ya kuisumbua Simba wengine wanasema. Singida ndo? Singida ndogo kwa umri tu. Ile inapiga mpira kazi. Wachezaji wake kazi. Ushaona? Unataka tupige mpira kama Barcelona ndio. Wachezaji day to day wana improve. Sawa? Wewe unaona ngoma anapokichafua hapo kati? Eh? Utatuambia nini? Singida ile pete timu ni ndogo tu kwamba ndo ya juzi lakini wachezaji wake kasikazi. Nitajie mchezaji mdogo Singida. Kuonesha na mimi. Kwa hiyo unaiona nafasi ya kuingia nusu finali klabu bingwa. Klabu bingwa? Nusu finali kwa mpira huu ambao wanacheza Simba. Babu sisi mpira wetu ungende kwezi hiyo kuungaunga papatu lakini tunafika huo. Tunafika huko tutapata kasisi ya nusu finali tunafika mimi nakwambia. Amini tunafika. Tunafika nusu finali. Ushaona? Sasa tutashindana na wale sasa. Ase kimemshindwa hapa Taifa, mtamweza huko kwake. Kwa nini katupiga hapa? Kwa nini hapa katoa draw? Tunampiga huko kwake. Na Bakari Sale utaniambia nini? Ushaona? Sasa hivi nina watu brother. Kuna watu. Na watu. Sio kama zamani unahangaika. Ah, zamani bwana. Bwana neno lako la mwisho la kumalizia tufunge interview hapa. Pizo. Mimi nawaambia wasifanishwe watoto wadogo sana. Ushaona? Yaani watoto wadogo sana yani wasifanishe na hii kitu. Mzee. Mwacha bwana. Hao hawajui. Hawajui hao.